Baza, baza. Come on in. Salama za kwako. Samani, kwa nomba kulizia kwa biti mdango. Mdango? Kwa biti mdango huli mama mbongo chinole bibu mkubwa. Pale Bonteni? Ya, ndo hapo hapo. Kwa hiyo biti mdango nani yako? Mama wangu mdogo. Wow, mama wako mdogo? Mama wako mdogo. Kwa dada kwa biti mdango umefika? Umefika kwa biti mdango, na sio mbali kutoka hapo. Umeona njia hii? Umenyelewa njia hii. Ukishaiona njia unapita, utakuwa utakuta nyumba ya udongo. Unauliza kwa biti mdango hapo wapi, atakueleza nyumba ya nyuma yake hiyo. Ushafika. Hapo ukifuata tu njia damu. Yeah, asanteni. Haya. Lakini mimi mbona sura hapa sijui kuona hapa kijijini babu? Huyu ni mgeni. Huyu ni mgeni. Yaani sura kabisa inaonyesha kabisa huyu ni mgeni hapa kijijini. Sababu uko biti mdango ufahamu. Kwa hiyo ni mgeni huyu kijijini hapa. Oh, wewe au huyu utakuwa huyu msanii huyu? Msanii? Eh. Yabandiko matangazo yao kwamba kuna show. Ah. Hawezi kuwa msanii kama hakuna show. Basi huyu atakuwa kwa biti mdango ni mgeni huyu. Si mwanamke ni mzuri kinyao. Sio kama unaonekana yule mwanangu. Mtoto mkali, mtoto mafuta. Tondoke. Samani. Mambo. Poa. Samani, kwa naomba kuulizia kwa biti mdangwe. Kwa binti mdangwe pale mbele, ila sema mimi naelekea huku, twende tuongozane. Sawa. Aya, umenyelewa hapo mwanangu? Tungu maji kwamba sisi tumetoka katika mihangaiko yetu, tumekutana na bonge la kamba. Ndio. Kamba fulani hivi mzuri mwanamke kabisa mafuta hapa. Umenyelewa? Kufa kama akawa anaulizia kwa maana ni yule. Ile mchama chibi, ile mchapati. Yule mambo bonge. Bonge bonge yule. Baka akasema mimi namhitaji pale nikamuelekeza mimi. Mwanangu nilikuwa namuelekeza na mgusagusa kabisa hivi. Mimi mguza mwanangu nimejua hadi mafuta nao yapaka rufu yake nimeyasikia. Wewe bwana wewe. Mwanika mwe kwa mwelekeza kwa ananishikashika na mimi. Unielewa? Kwa hiyo yule mwanamke mimi mwanangu nampata. Niko kwa mwenendo tu mimi yule mwanamke nampata mzuri. Unielewa hapo bwana kitungu maji? Mwanamke mimi nimpate. Mwanamke ni mzuri. Ama utake mazuri. Unajua bwana kitungu maji? Umshikaji anapenda sana kujifariji. Wewe wapi? Kujifariji wapi? Sasa unapozungumzia kama si mwanamke, si mzuri, si kamba, si alikuwa anakushikashika, wakati ya matukio yote yanatokea mwenye si nikuepo. Mwanamke haja kushikashika wala nini kwa sababu ile siku ile wakati tunamuelekeza dikopo mimi na wewe. Sawa? Na ile pale muonekano wake wote moja kwa moja alikuwa anaongea naye lakini yeye alikuwa ananielewa mimi. Yule mwanangu anajipepea kwa magazeti ya buku. Nikwambie tu kweli. Yule mwanamke mimi nampata. Kitungumaji. Yule mwanamke mimi namkamata na yule mwanamke anakuwa kwangu mimi. Wewe utajua mimi nimejua ndio harufu ya mafuta yake. Wewe unajua harufu ya mafuta yake. Wewe wa wapi? Tumeanusa. Uyala nini? Ninampata sasa. Cheza nini wewe? Haya, sasa labda mimi naomba niongee kitu kimoja. Siku zote wanakuambia ngoma za watoto wadogo zinachoteza. Azikeshi, hiyo inafahamika. Nimeka vizuri hapo? Ndio. Lakini ngoma za watu wazima ndio zinafanyaje? Zinakesha. Zinakesha. Mtembea pole. Anajikwaa, vita anajikwaa. Ajikwaa. Na kijikwaa anaumia. Ndaudia tena pointi yangu. Mwenda pole, ajikwai. Na akijikwaa anaumia. Ninyi mna matatizo makubwa sana. Nimetoa kauli hiyo mimi na maana yangu. Na sasa niongee sana. Mwenda pole, ajikwai. Na akijikwaa anadondoka. Na akidondoka haumii.
Nimeweka mzuri au bado hapo? Maana yangu umeweza ishajulikana. Kama sisi wengine tumekaa tumetulia lakini tuna maana yetu. Hatutaki tuongeze sana. Ila nyinyi bishaneni mchua siku tunajua tunafanyaje watu wazima ambao ngoma zetu azilaji. Oh. Kwa hiyo bro unaona jipepea kwa magazeti yako abuku au usijipepea kwa magazeti ya buku kwa mwanamke unaona mtaka. Ah hapana. Kwa hiyo unaona mtaka. Sasa tabia kujipepea kwa gazeti asieleweka. Kwa hiyo unaona mtaka. Eh. Yeah. Sasa kwa hiyo mimi nachokuambia kwamba bro hiyo mwanamke mimi na mimi nampata. Kwa hiyo sababu ni sisi ni watu wazima. Ngoma kitoto msema ikeshi sisi tumekufa. Na wewe unajipepea magazeti ya buku utaendea kujipepea hivyo bro mwanamke mimi nampata. Umenielewa hapo bwana Lastakid? Mimi mwanamke na nini? Bwana kwani kifununyo. Ah asante sana. Na mdogo nilikumisi wewe. Acha. Sasa mwanangu ulivyokaa miaka mingi sana kwa mjini bila kunikumbuka. Nimekaa nikaona nimekumbuka mamangu mdogo nikaona nije nikuone. Tokea hapo mimi nashukuru sana mwanangu kwa kunitembelea hapa kijijini. Sasa mwanangu mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Umekuja sawa. Lakini utambue kwamba mimi hapa kijijini naishi na vijana vizuri, naishi na majirani wangu vizuri, naishi na marafiki vizuri sana. Sio kuja kokoko wewe hapa ukatiwa kila kitu. Mara huyu kanichukulia mume wangu, mara huyu kanichukulia bwana wangu, sitaki ta fulani hapa. Usijali mama yangu. Yaani kwa hilo ondoa shaka. Maana nakujua ni wasichana mjini mmetoka huko, nikija hapa basi ninakupa tena funika bovu. Mara kesi, mara nini, hizo mimi sipendi. Tunaelewana? Usijali mama yangu. Kuhusu hilo ondoa shaka, hata usijali. Ya mjini uache ya mjini, ya hapa ya ndo karibu nayo sasa. Nakuelewa. Sasa sikiza nikwambie. Kamalize vipishi lako kwanza. Kwani nisijifurahisha sasa. Sasa napumua tukwenda mbele. Asante ushaipata. Ya poa baadaye. Mimi naitwa nani vile? Zoena. Oh, Zoena. Ni jina zuri. Asante. Nena mimi naitwa Jay Queen. Yapi? Jay Queen. Ah, ndo majina yenu ya mjini. Hamna nina mjini gani? Mbona kawaida tu. Lizuri. Haya, karibu. Ushakaribia. Kama unajua sasa hivi ushazoea mazingira kijijini. Nishazoea tofauti na mazoea nilipokuja. Unajua sasa hivi ushajua mazingira ya kijijini jinsi yalivyo. Kweli mazingira ni mazuri, yanaridhisha sababu yule tukio niko mdogo ndo narudi hivi kwa mara ya pili. Kwa hiyo ni nahisi kama ni mgeni lakini nashukuru nishapaelewa. Pazoe kijijini kwetu kama unavyoona jua linawaka tu. Yaani kweli nimependa mazingira maana toka niko mdogo ndo nimerudi hivi. Aya poa, karibu. Karibu pia na wewe. Na wewe unakujaga kwetu, usijali. Kesho tu nipo kwetu. Poa. Poa, niambie. Sana kwa nzuri za wewe. Njoo, mbona unaonekana? Nipo. Una habari gani shoga yangu? Sina jambo. Hawajambo, wanakusalimia. Halo, shoga yangu dada katoka sijui wapi huko sijui mjini anajishaua. Ana nini shoga yangu? Mtu mwenye ana sura ngumu. Kwanza mtu achane naye. Niambie. Kesho. Hajao. Tarejea kwa mimi. Ah. Anazingua kama dirisha. Anazingua nini tena? Hivyo yani. Mchongo gani? Sasa hapo usikate. Usianze kukataa. Unaanza kudaliza ukatae. Zoeana bwana. Mimi bwana mimi nina tatizo. Mzungu mimi mkubwa kwamba mimi nataka yule binti mpya. Nimewa. Sababu mimi naona kabisa ni dalili za mimi kumpata yule zinakuwepo endapo kinisupport. Nimewa. Sababu mimi nikakaa nikawaza. Nikasema nitafanyaje? Sababu mimi nikiangalia mimi mwanaume afu ndio hivyo naung'enye mdomoni mna nini? Naung'enye. Kwa hiyo nashindwa nitashindwa kujifungua kwa hiyo nikasema bora nikutumia wewe uende. Mimi nampenda yule kwa mwanamke mgeni yule alikuja kijijini juzi mimi nampenda.
Mimi nitaweza kweli? Unajua mimi sina ukaribu naye kivile kama alivyokuwa Amina. Ah. Amina nini? Jua mimi Amina sijamshirikisha hivi Amina alivyolivyo kama anaumwa. Ukimwona hivi kabisa hivi unaona kama viomoma vidudu vidudu vinavyo usoni kama anaumwa. Umwa sana ngoona ningemshirikisha huyu. Sija kaniharibia na mimi lazima hivi kama wewe. Wewe mimi naelewana hapa kijijini. Wewe. Fanya hivyo. Nifanye mpango mimi mzee. Basi sasa nitajaribu. Ah, sio kujaribu inapobidi ufanye. Wewe ukishajaribu utashindwa. Unielewa? Mimi ukinifanyia mpango. Ukinifanyia mpango. Ukinifanyia mpango, mimi nakupa huo maarufu kijijini hapa kama mbaruti. Eti mbaruti. Hapo nimekukosea. Sio kama mbaruti, nitakupa maarufu mkubwa kijijini hapo. Mimi nitafanya vitu ninavyoweza huko nifanyia mpango hapo na huo maarufu. Nipange mpango ule pale. Basi sawa. Ila chochote kitu. Sawa. Ah, mimi nitakupa chochote unachotaka wewe. Mimi ukisema miogo nakupa. Ukisema hela nakupa. Na ukisema kitu chochote kile, mimi nakupenda hapo mwanamke nimpata. Sababu mwanamke mimi ndo mtu wa kwanza kuonana naye kijijini hapo. Ukimwambia tu yule aliyekuelekeza kwa mama yako yule, ananifahamu. Umwambie ni vipi kuelekeza kwa mama yako yule vile hivi ananifahamu. Kanipanda huko kanipatie mafuta nionekane mimi bora. Unanifahamu? Eh, mimi ni mwanamke nimpenda sana. Sababu ndo maana kwanza sisi tunaweza kuonana naye kijijini hapo. Kwa hiyo ukimwambia bwana yule mshikaji ambaye alikuelekeza yule ananijua. Nielewa? Aye bana, basi poa nitamwambia. Wewe nafanya hivyo. Jua bwana sio ngeni na mioyo. Aye bana poa. Haina shida. Mimi nasubiria subiri hapa. Mambo jua liwake wake nivute kisokoto changu niende. Ila usisahau Zuena. Poa. Zuena usiniangushe. Ah. Zuena ukifanikisha hilo jambo mimi nitafanya vyovyote ninavyoweza. Ndio maana huwa anapenda sana sana yeye. Tembele japo ni changamke kweli. Yaani at least wananipa company. Na kuaga ni mkoboa ya hatari. Sijali mwaya, karibu. Asante, nimeshakaribia, tumepiga story, tumeenjoy. Yaani mimi siangalii mtu, najiamini sana. Nashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Yaani wewe na Zuena sijaona kabisa marafiki kama nyinyi. Nafurahi sana najikuta kama ni mwenyeji hapa kijijini. Mimi ndo Amina, mwingine photocopy. Ah, kama nivyo tuko pamoja hamna shida. Poa pamoja. Karibu. Poa. Bwana dadangu, mimi kama nijisi nilivyokuambia, mwanamke wenyewe ndo yule, mwanamke yani nampenda sana yule dada, yani nampenda ukweli. Mdogo wangu, kwa ushauri wangu tu sikushauri kuwa na yule mwanamke. Mwanamke ametoka kiko mjini. Haumjui, hamjuani, leo ndo aje kuwa mke wako kweli? Lakini dada yangu, unajua kitu yani siku zote kipenda cha roho na mimi roho yangu pale ndo nimependa. Sio lakini, sitaki uwe na yule mwanamke. Nimemaliza. Ehe, unanitafuta rafiki. Eh, bibi wewe ndio nilikuwa nakutafuta vizuri sana. Nikupe vipande vyako. Shoga yangu, umetuacha sisi ndugu zako, umeenda kumshobokea yule binti, kati binti wenyewe malaya. Hakuna mshobokea. Kisa katoka mjini, hujui katokea wapi, unaenda kuvamia tu. Utaenda kuvamia vitu visivyoeleweka. Kwenye kinawauma. Ndio kinatuuma. Kwa nini utuache sisi mashoga zako uende ukamfuate yule? Yaani acheni ushamba nawaambiaga. Acheni ushamba hapa kijijini, nyenye ni washamba. Msione tu mtu uko na mtu basi mnakuwa mna mind. Fanyeni mambo mengine lakini sio hivyo. Utajua mwenyewe. Naona akina Zuena. Mhm. Habari zenu? Poa. Naona siku hizi mnatembea na wazungu kijijini hapo. Ah, habari yako dada? Safi mambo. Salama tu. Mhm. Mbona siku hizi tuletee nyanya? Mimi kule mbona ninapita pita? Mhm. Jema nyinyi siku hizi amuniongeshe. Umekuwa busy sana. Hamna bwana, mimi nipo bwana.
Sasa hivi umekuwa mvivu sana nyenye chungu uleti. Nyenye chungu ninaleta. Sema katikati hapa tulikuwa mwalimu hivi tulifanya kana. Si unajua? Mimi nitaleta nyenye chungu sijui karoti zote mimi nitaleta. Basi mimi ninafika kwanza mbele hapa. Kwa hiyo siku hizi bado uko kule? Hai, nipo kule kwa kina Zemu Ahmed Bondeni kule. Haya, acha si tuwai. Haya, basi nitaleta. Usisahau bana kutupitishia. Na maneno mengi. Siwe nikusahau bwana. Ke yule mwenye kidukuduku fulani. Sasa mimi nisimfahamu tena yule alikaa kama chikibudi usoni. Ehe. Na mimi simpate mimi yule tena. Tena wewe una ba. Yaani fulusa hizo. Watu wenye bati zenu. Azema unajua mimi mwenyewe na nyota toka utotoni kwa sababu hata mimi mwenyewe unavyokanitazama hapa. Toka nimezaliwa siku hiyo hospitali. Pembeni hapa alizaliwa mtoto wa kike hapa. Siku ile ile akanitongoza. Kwa hiyo usishangae. Sasa anitaji jibu. Sema hapo, inabidi nisukubali alaka alaka. Na mimi nikaze chidogo. Kwa sija kaniona limbukeni. Aa, bwana wewe. Nikikubali alaka alaka, atanizalau. Wewe hapo kamwambie tu yeye anasema anafikiria. Ila nilitaka ubuyu wa moto moto nimpelekee. Ah, wewe usijali. Mimi nielewa. Wewe mwambie anafikiria. Sawa? Haya. Hello. Hapo na mimi lazima niweke ujasiri ya maji nikaze. Haya. Haya bwana. Kwa hiyo hapo ndo smart. Smartphone. Unataka kupiga picha? Ah, mimi maswali ya kupiga picha sitaki mwenzako. Kwa nini sasa? Kwa sababu hapa kijijini walikujaga wazungu hapa. Wakanipigaga picha, wakanimulika. Sasa picha zile hawakunilipa toka zilizo nkaenda huko Ulaya. Basi mimi toka siku hiyo maswali ya kumulika na mulikana ya sipendi. Hamna bana. Sijisikii. Jema wewe. Jema hapa chidogo atukute watu tulivyo kwa tunafanya. Sijui tungikimbilia watu. Sola hizi. Jema wewe kuweza. Wewe wapo kuweza sana maswala haya. Bana chukweli, mimi nakupenda sana. Lakini umesidi mimi. Kweli. Na mimi leo kusema ukweli ni mfurahi. Umesidi mimi ni mfurahi. Kweli. Nchumu basi. Nchumu. Mi bwana ugali nilio mkula ule pale ule. Maswali ya kupigana pigana chizi hali. Nchumu bwana. Siko vizuri. Umenizika? Umenizika jemungu sanyo umenibania. Wewe umianza kwa daya nipige mimi. Hei, nimi ni choma. Hapa tunaka hapa, watu wakipita hapa. Nala. Watajiuliza wali manini? Watajiuliza wali manini? Kono mungu nani? Kani mungu nani? Kani mungu nani? Nazania hiya kwetu otu. Nazania hiya kwetu otu. Kani mungu nani mungu? Uwa sasa manangu? Sisi wanaume na sisi. Unipa, sisi na sisi wanaume. Kwa hiyo mimi jamaa mkusema.
Nini yao? Eh, hey, habari hapa. Hapa kwema siyo kwenu. Fresh kwema. Kwema karibu mimi. Asante sana. Ah bwana, sisi tumeshakaribia uji wetu hapa sisi na jambo moja ambalo nataka kukuambia. Kwamba jambo linalofanyika hapa katika kijiji chetu au katika mtaa wetu si jambo zuri. Umenifahamu hapo? Bidi tupe jambo moja ambalo jambo la msingi kabisa. Sisi nafahamu kabisa Kamevunda na wewe mkoje hapa katika kijiji au katika mtaa. Na leo nafahamika. Ila Kamevunda anachukua jukumu la kutembea na mwanamke mpya aliyokuja hapa kijijini. Lulu. Mwanamke mpya anatoka naye? Hapana. Hilo jambo aliwezi likawa. Sasa wewe ni kipi usichokiamini? Mimi najua Kamevunda hamna mwanamke yote anayempenda hapa kijijini zaidi yangu. Kwa mnavyokuja kuniambia kwamba Kamevunda sio anatembea na demu gani mpya sio ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kamevunda anatoka na yule mwanamke aliyokuja hapa mpya kijijini. Sisi tumekuja kupa ujumbe huo, wewe ni dada yetu. Mambo anayoyafanya yeye anachukua maamuzi sheria mkononi kutengeneza hicho kitu anachokitengeneza. Yeye atachukua sheria mkononi. Yeye askari. Hebu ukuelewe sisi na akili zetu timamu. Hivi mnachoongea ni cha kweli lakini. Sasa sisi tusingekuwa na hakika tusingekuja mpaka hapa mpaka udhibitisho wote tunao. Usiokiamini wewe ni kipi? Sasa sikilizeni. Asanteni kwa taarifa. Mimi hili jambo siwezi nikalifumbia macho. Nitalifanyia kazi. Yaani siku nikija kumkuta Kamevunda na yule mwanamke wake mnaoniambia, yaani nitachomfanyia hatakuja kunisahau kama maisha yake yote. Nitakapojua kwamba marage ni mboga au kiungo cha makani. Sio siku ndo tayari tumeshakubishia hivyo. Chukua maamuzi. Okay, asanteni kwa taarifa. Inabidi uchukue kweli mwamana. Kuni yako usisahau ya kupigia. Asanteni bwana. Kisha habari yako. Wewe Sofia wewe ufanye kweli wewe. Fanya maamuzi. Kila mwanamke unayemuona ni wako wewe. Akana si wenyewe nilijali vile vile na sisi tunataka kuona wanawake. Wewe unachoomba mwanangu hiyo tabia unayofanya fanya hiyo, hiyo mwisho. Hiyo mwanzo na mwisho. Unajua mimi bado sikuelewi maana unazungumuza hichi unaacha unakuja unazungumuza hichi unaacha unashika hiki. Kwanza tatizo chipi? Yaani kama swala la sichana yule, unaona hata wewe na wewe unaweza ukamfuata kwa muda wako ukamueleza. Sikilize nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yule mwanamke katoka mjini, kaja hapa kijijini. Na kama kaja hapa kijijini, wewe unataka sisi utuachie kwa sababu wewe mwenyewe ulipo una mwanamke wako. Sio hivyo yule pale kutosheleza muda wote unakuwa uko naye.
Sasa wewe maswala ya mimi na Sofia yanakuhusu nini? Wewe yule msichana kama unampenda, si unamfuata kwa muda wako unamuelekeza. Unamueleza bwana mimi hivi na hivi. Sasa wewe unakuja unaniingilia mimi. Sema tatizo nyinyi wanaume wa kijijini hapa midomo hiyo mizito. Wewe si unafuata kwa muda wako na unamuelekeza. Haya sasa mimi naomba nikwambie kitu moja. Yule mwanamke mimi naachie mimi. Yule mwanamke mimi namfuna nini? Nichamfuata na nichamalosha kanielewa. Sasa wewe tamata zako utakupenda mwanadamu, angalia nitakuja kufanya kitu kibaya. Nitakuja mimi nitakuja nitakuua. Yo muache. Yo kwetu sisi. Haya, nangu mnafeli. Achana ule mtoto. Yaani tatizo wanaume wa kijijini hapa midomo hiyo mizito. Wewe unaacha kuzunguka kwenda kunitongoza kwa upande wako unakuja unaacha kunikashifu mimi kunilaumu mimi. Wewe sikula ulevu wa kamba yako simfuate. Akikukatalia akikukubalia soko huko. Sasa mimi nakwambiaje? Yule pale yule mwanamke yule mimi ninachokifanya mimi ninakuja na kuua. Naambia kabisa yule mwanaume yule ana ukimwi. Sasa mimi bonisha mwambie. Mimi nishasema kabisa yule pale yule mimi namwambiaje wewe una ukimwi. Sasa kama unabisha wewe utaona mimi yule pale nakwambia wewe una ukimwi. Mimi ndo nimwambia kichungumaji yule ameasilika. Wewe mbona umechelewa? Yaani wewe umechelewa. Wewe zunguka kwa upande wako fanya mchakato mwenyewe. Yaani mazela wa kijijini hapa midomo mezito. Yaani kutongoza kwenye mpaka basi mtazi zima watajua wanatongoza sichana fulani. Mimi nimeelewa. Kwa hiyo sasa chile chipindi alicho nkazungumuza yeye kwamba pale bositanini pale niendelee kipande cha mbele chile mimi nilikuwa sijaelewa. Kwa sababu Saizi pale nimemuelewa kwa sababu amesema kwamba chipande lilicho nka kilima cha bositani chile niongeze na cha mbele chile. Binawe. Amani ila nakupenda sana mzee. Kweli. Mimi pia ninakupenda sana. Sina nakumbuka kitu. Nilikuahidi yeye. Sawa. Ila kuna habari mimi nimezisikia. Habari? Ndio. Na sijapendezwa nazo kabisa. Nimesikia kuna demu katoka mjini, basi huyo demu ndo namhusiana naye ya kimapenzi. Mimi? Wewe kwani mimi naongea na nani? Bwana mimi wananizingizia. Sikia nikwambie kitu kimevunda. Amna kitu utachokifanya hapa kijijini, mimi nisiletwe taarifa wala nisikijue. Kwa hiyo endelea tukukataa kwamba binti huna mahusiano naye. Lakini siku nikija kubaini kwamba una mahusiano naye. Ndakachokufanyia wewe na wewe malaya wako. Kijiji kizima mtasimulia. Yule pale alikuwa tukuele amepita chijiweni pale sema katika muonekano watu walivyo nkantazama labda wakaishi vibaya. Mimi si mpenzi wangu bwana. Jitoe tu akili. Lakini kamfikishie ujumbe huyo mwenzio. Siku nikiwa baini. Siku nikiwa baini. Yaani tumtapojua kama malaga ni mboga ukiongo cha makande. Hamna mimi siwezi kufanya hivyo mpenzi wangu bwana Sophie, mimi ninakupenda. Kwa sababu mtu mwenyewe yule amekuja tu hapa nani kijijini hapa mtu mwenyewe yupo akisimama hivi miguu ile pale ile. Unaweza ukasema sijui kama zenani za Abdalla wa pale yule anayekachonga vinyago yule. Yaani yupo tu anaenda kama anarudi. Yaani yupo tu. Siambie. Mimi ndio ninakueleza. Mwishowe nikatembea na mtu asiyejielewa bwana. Sema tu tembea hapo mwisho siku. Mimi ndio mwanangu. Anataka uma. Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini kabisa. Umenielewa wewe? Kutoka kwako kwa mjini kuja hapa kijijini, usijikute kwamba ni mzuri sana, kiasi kwamba kila mwanaume unayemwona hapa kijijini anaweza kuwa wako. Umenielewa? Kwa hiyo umekuja kunishtakia, umekuja kuniambia au nikusaidie kwa mfano. Sasa sikiliza. Mpenzi wangu mimi sio wa upato. Kwa hiyo shirika na mtu sitaki. Na siku nitakayokuja kukuta huko na mpenzi wangu. Nitakachokufanya kijiji kichote kitataruki. Yaani hicho kichwa ndakiweka chini, miguu nitaipeleka juu. Sasa nasemaje? Nakupa onyo. Cheza na vitu vyote hapa kijijini lakini usicheze na mpenzi wangu. Sio vizuri. Na wewe koma. Tena kelele. Sasa nakwambiaje? Jichanganye na wewe. Ndio utakaponijua kwamba mimi ni Sofia au la. Nishamaliza.
Uwaga nikiongea seluri mara mbili. Vinavyofuata ni vitu. Mwangalie kwanza. Chezeni na vitu vyote, mcheze na mpenzi wangu. Sana ya umelipa vitu vizuri sana kwa kweli sikutegemea kama nitapata mimi vitu vizuri yani kwa wanawake hapa kijijini hapa bado hawajui kabisa mambo hayo yani wewe umenipa kitu kimoja kizuri sana haya alafu vile vile mimi kitu ambacho nakusii sipendi utembee na walugaluga ambao hawajielewi yani wanaume hapa wachimba chumvi bora utulie na mimi hapa ya utakula kitu kizuri sana Ndio nzuri mama hapo. Kwa hiyo tulia na mimi hapa kidogo mwenye azizi zangu. Aya. Eh ni chumu kidogo basi. Ah asante sana. Basi nifunge mangu na kusindikize. Unajua kuna vitu vingine haitakiwi. Ndio amna huko. Alafu mwanangu unanikosea, unajua unanikosea. Hivi. Eh naomba jiangalie chini mpaka juu. Alafu isaminishe wewe na huyo. Unaendana? Sio kufanana. Wewe unajua kama shemeji yako. Sikilize. Alafu kingine, kwanza usina mtu wako? Unanikosea.
Ovyo. Ah wewe. Gadiona we. Afu. Gadiona. Unatupigia kelele. Ah wewe. Naomba uondoke. Kofyo. Shia zako. Mama kwa hivyo? Ayupo, kasafiri. Sawa, lakini unajua mimi sijaelewa. Sijali. Nimekuita hapa uwanjani kwangu. Nimekuita hapa nikiwa mimi mwenyekiti wa hiki kijiji. Kuna watu wanaumeza watu wanakuja kunilalamikia mimi juu yako. Wewe unatembea na wanaume wa watu. Wanakuja lalamika kweli. Usicheke. Nakusikiliza mwenyekiti. Wanakuja kulalamika na vitendo hivyo hata mimi sivipendi. Msichana mzuri kama wewe. Msichana ambaye ukitulia unaweza kaolewa. Unahangaika. Unajua hivi kama wewe mume wako akitembea na mume unajisikiaje? Mimi naomba acha mambo hayo. Acha kabisa, tena acha. Sitaki kusikia. Sasa mimi ninachokusisitizia kitu kimoja. Kwanza unawatia aibu wazazi wako. Kwa vitendo unavyofanya unawatia aibu. Achana na mchezo huo. Usicheke. Mimi naongea na kuongea kama mzazi wako. Naongea nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji. Sasa kama unacheka, mimi nakwambia wana kijiji wa hapa wakishakuchoka wewe. Wakishakuchoka watakufukuza. Sasa angalia utatangatanga utaenda wapi? Unajua mwenyekiti. Ah, sasa mbona unanishika? Ongea tu. Unajua nini mwenyekiti? Unajua hapa kijiji tena. Sasa angalia, angalia. Mpaka unishike. Heshima gani hiyo? Ah, ngoja. Heshima gani unafanya hapa? Hiyo ndio heshima? Nisikilize mwenyekiti. Ah, kumbe wewe umezoea. Ah, wewe. Mwenyekiti, naomba nisikilize basi. Tunaongea tu wawili hapa na tusikie. Unajua hapa kijijini watu wananichukia sana. Nitokea nimekuja sina amani na hiki kijiji. Kila mtu anaongea hili, huyu anaongea hili. Kwao naomba wazoe tu, afu nisikilize mimi. Sasa mbona mikono yako ya moto namna hii? Mikono ya moto? Kweli. Sio mikono tu. Ha? Sio mikono tu mwenyekiti. Kwa hiyo wewe ulikuwa unasemaje? Lakini utanifikia siri wewe? Nitakufikia. Nani anajua wewe bado mdogo sana kulinganisha na makamo yangu. Sijali. Kumbe leo. Eti. Awe mzuri. Tenda. Yale nilikuwa nimesema mtani na hatimaye yashitokee. Ha? Je, kwani mimi napata kesi kila siku mtani? Kuna nini? Mara amechukua mabwana za watu. Mara amechukua umeza watu, eh? Eh? Kuja wewe hapa kijijini ndo kaanza kuharibu mambo ya watu. Kwa nini unaharibu mapenzi ya watu lakini? Lakini mama, mbona mimi sijafanya hivyo? Si wewe sikio unakuja pale, nimekwambia kabisa mimi hapa mtani naishi na majirani vizuri. Naishi na watu vizuri. Leo nishaanza kupata kesi zidi yako kwa sababu gani unanifanyia hivi? Sio kweli. Ina maana watu wanaonipa kesi zao mimi unajinga? Wamepita majumba mangapi mpaka wamekuja kunishtakia mimi? Nakwambia vipi? Kama umetoka kuishi katika nyumba yangu, beba virago vyako uondoke. Sitaki kesi na watu. Sitaki matatizo na watu hapa mtaani. Umenielewa? Wewe mtoto gani, mtoto gani ambaye usieleweka? Mtoto gani na mtoto gani ambaye usisikia? Sitaki matatizo. Nakwambia sitaki matatizo. Kama umeshindwa bora uondoke. Tusitafute na ujinga katika nyumba hii.
Shenzi mkubwa. Mwangalie kwanza nywele zake zile. Enjoy sana. Nimeenjoy sana. Ama kweli wewe leli, ni behewa. Sina nikwambia. Siamini macho yangu na nilichokiona. Inabidi uamini. Eh? Sasa kitu kimoja nataka nikwambie. Wale vijana walokuwa wanajishebedua juu yako. Achana nao kabisa. Achana nao, mimi nikisikia na wafunga. Tena sasa hivi niko tayari hata kukuoa. Kweli? Hapo mimi natangaza kuoa. Sikao na niongopea tu hapo. Nikuongopee nini wakati mimi nishakolea? Mimi nishakolea kwako. Nimefurahi sana sababu nimefurahi yangu kuwa na wewe. Ehe, najua nakupenda na mimi siku zote mapenzi hayawezi kumkosesha furaha kwa mtu anayempenda. Yaani mapenzi hayawezi kumkosesha furaha kwa mtu anayempenda kama wewe. Ah, mimi naahidi kwa wote. Hivi atumu? Auje mimi kama napo tupoje? We? Tena koma. Tukoje tupo vipi mimi na wewe? Tuko vipi mimi na wewe? Beto ananikosea. Beto ananikosea. Kila muda una muda wake. Omba Mungu akupende na sikupende zaidi. Matumo ananikosea. Wako nije kama mimi hapa na hapa tupoje? Ebe sina kati nipate. Sasa nitakuonyesha. Mungu mmoja wewe. Na rafiki wetu kwanza leo. Njoo. Unafika tu wazalo unakufa. Alifanya ufuska ake, ndo mazini.
kumtembea mpaka na mpenzi wangu mimi? Ule ni binadamu. Kumbuka mama yake mdogo huyu kumsaidia. Mimi naona mtu kumsaidia. Mimi sina muda kupoteza. Ni bora nifanye kazi zangu zingine kuliko nipe mtu wangu niseme naenda kule. Mama Yesu umenielewa. Tena naomba utoke hapa kwetu. Ukaone hapa kwetu mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Naomba utoke. Kuona mwa huruma. Yule ni binadamu kama wewe. Lakini sio kumfanyia hivyo. Leo kwako, kesho kwako. Leo kwako, kesho kwako. Kiukweli mimi mwanangu nakushukuru sana. Yaani katika marafiki zake wote hapa mtaani wewe peke yako maskini ya Mungu umezidi kujitoa. Mwenyezi Mungu akujalie na moyo huo mwanangu. Hata ushoe na shaka mamaangu. Huyu ni rafiki yangu, siwezi kumtenga. Kwa ajili anaumwa eti nimtenge, hata pona tu. Yaani Mungu akupe moyo wa imani na subira. Yaani hivyo hivyo endelee katika maisha yako. Uwe mtu wa kujitoa zaidi. Vipi kule hospitalini wamesemaje? Hospitalini vipimo bado vinaendelea. Maana wanatuzungusha mara turudi leo, leo kama vile nilienda bado vipimo vinaendelea. Kesho naomba kuna kipimo kikubwa tukapime. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Hivi si mlienda hadi kwa mganga? Ule mganga anasemaje naye? Mganga ndio vile vile. Katupa dawa lakini hakuna mafanikio yoyote mimi ninavyoona. Maana ndio maana mwananiwa hata nafuzi naye bado hajapata. Na amekula kweli? Kama kaida yake. Uji alikataa uji, ila pale kwenye chupa kuna uji pale. Njoo na bakuli tuendelee kumpa tujaribu kwanza. Hivi umesikia tetesi za hapa kijijini kuhusu yule shoga yangu mimi aliyotoka mjini? Mimi nimesikia sikia. Nakwambia anaumwa, unajua maana anaumwa? Katoka na mavidonda mwili mzima. Unajua maana mwili mzima? Ni cheke halo nyuma ninalo na ningekupo nalo hasa watu wangekoma nalo. Huyu huyu unayemjua mimi. Huyu huyu. Mimi nilimwambia siku zote fanya ubaya lakini kumbuka malipo ni hapa hapa duniani. Kutoka huko kujifanya kwamba yeye mjini kila mwanaume anayemwona hapa kijijini anaweza kuwa kwake. Matokeo yake amempiga juju, tena naona hilo juju amempiga dogo. Yaani wangempiga yani angeumwa mpaka afe. Na wewe sasa hivi pale kama mama yake mdogo na Amina ndo anajishauashaua pale kumsaidia saidia. Nikamwambia mama mimi sitaki kusikia a wala e. Kwa hiyo ifike wakati au ifike mahali sisi tuendelee kuishi kama tunavyo mkaishi, kwa sababu inakuwa sio vizuri. Naona mtu ametoka huko anakuja hapa kijijini anaanza kutugombanisha watu. Naona yeye katukuta kwenye kijiji chetu hichi, sijui unanielewa. Kwa hiyo sisi wanaume hatuna haja ya kugombana kisha msichana tu, na yule pale jinsi alivyo yule sio msichana wa kuoa. Mimi ninakueleza yani yule sio msichana wa kuoa. Kwa mimi nikaona nikuite ndugu yangu nikueleze. Sawa, sisi kama wanaume kijijini hapa. Nikakaa nikashukuti nikasema, "Sasa ya nini sisi tununiane kwa mtu asiye kaeleweka?" Sijui unanielewa vizuri hapo. Labda mimi niongee kitu kimoja. Kama kweli umekaa katika kichwa chako na ubongo wako umejiona kabisa wewe ndio una makosa, basi sina budi au haina budi ya kusema kweli mimi nimefanyaje, nimekusamehe. Kwa sababu yule mwanamke mwenyewe kwanza taila. Ni mwanamke kwanza ajielewi. Kama mimi na wewe unakumbuka tumegombana siku zile kwenye banda lako pale. Kisa yule mwanamke. Mwanamke ubongo hana kichwani. Asijiulize sasa kwa nini mwanamke huyo ubongo hana katika kichwa chake. Je, ni mwanamke kweli? Sahihi kabisa unayoka yasema. Kwa mimi kiukweli kama kweli wewe umetamka kosa lako, basi yeye na shida mwanangu mimi na wewe fresh. Wanaume siku zote wagombani kisa demu ambaye eleweki. Mimi nimeshukuti nikashukuti kichwani humo nikasema, ah, sasa mbona hapa kama tunakwenda umbali mrefu alafu tunarudi na makopo? Yeah. Kwa sababu ukimwangalia msichana mwenyewe tunaka maadili yale hana, usitaalabu ule hana. Yaani yupo tu.
yupo tu. Mimi nimekuelewa ndugu yangu. Basi mimi ninashukuru kama umenielewa. Wewe lazima unielewe kwa sababu ni mtu mzima tu unajielewa bwana. Ni kweli. Basi mimi ninashukuru kwa kuitika uwepo. Basi sawa, ngoja nifanye mambo yangu mengine mbele. Hapo mimi ninaotia kwanza juu hapa. Nataka msalimie shemeji yetu Sofi. Haya, mna tatizo. Kwa sababu anasemaga kwamba naonaga watu hawakai juani. Sasa mimi leo ninataka nikae juani kutwa niangalie kipi mtu ambacho unacho kaweza kuzudika. Nafanye experiment hapa. Hapa leo ninakaa na wota. Nalikomoa. Na linawaka. Eh, wewe waka hapo sitoki. Ninafanya. Unajua shalo? Mm. Yule mwanamke gari la kijiji. Ile inavyosemekana yule mwanamke anaumwa. Na kama yule mwanamke anaumwa inavyosemekana anakuwa ana vidonda vidonda huko. Na kama unavyojua yule haya, yule mwanamke katika hichi kijiji hakuna mwanaume ambaye yule kambakisha. Wote wameje? Wamepita. Wamepita. Mimi mwenyewe nimetembea naye. Lakini nimetembea naye kwa zana kujibali. Nimeleka vizuri au bado? Kitu hapo kimechangaje kwa wenzangu inakuaje? Ndio. Na yule anavyokana sio ukimwi. Mbona kama haniingia akilini? Kwa nini? Kwa vidonda vile nilivyokutana naye juzi kati. Mbona kama dalili za ukimwi? Hapana. Hapana, kwa sababu mimi ninavyoona yule kalogwa. Mm. Na yule hajambakisha mpaka mwenyekiti. Mwenyekiti tena? Oye, shanga. Yule ni mwenyekiti. Subhanallah. Kweli hili gari la kijiji. Kwa hiyo kumbe ilikuwa nimebakia mimi tu. Wewe hata sijui bala nani wewe Mpemba kama hujafanya mambo, kwa sababu nakuelewa na wewe uko vizuri sana kwenye mambo yetu. Mimi hata kumsogelea naona aibu. Hadi dalali. Baba, jiangalie kama ni ukimwi na hukwenda na zana. Basi na wewe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapana bwana, hapana. Poa sasa tufanye. Basi poa. Sasa na hizi bao bao wangu inakuaje sasa? Hii tunajua tunapigia tufali hapa site. Okay. Basi fresh mimi hapa nataka na mimi mnanipa kibarua. Poa basi, hamna noma kaka. Poa. Mama. Nina mwanao hali nilokuwa nayo. Nahisi ukata matumaini kabisa mama angu. Mama nisame mama angu. Na mimi ningekusikiliza wewe. Nisinge nikutalo nikuta mama angu. Nijiona mimi ndo mjuaji. Kumbe napotea. Naumia sana mama angu. Nimekupa aibu kubwa sana hapa kijijini. Mbona hii ndo adhabu ambayo nastahili kupewa? Kuipoa mwanangu, usisina na mambo mengi, bado utaishi. Utapona tu mwanangu, wala usijali, utapona mama, unasikia? Usiseme hivyo, yeye. Mungu wezo mama ndo kufa na sikia Mungu. Sina matumaini ya kuendelea kuishi. Kwa hiyo adhabu nayoipata mimi na mama angu, nitamani wanakijiji wote waweze kunisamehe. Niko nakoenda nipokelewa kwa amani mama angu. Kweli mwanangu, utapona kubwa sio kufa mama, msikie. Utapona mama, utapona mama, utapona. Mama. Amina. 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 Kwa miguu inaniuma. Kiuno. Mama kiuno. Pole, pole sana mama, pole, pole. Mama kiuno kinauma mama. Nishi kidogo. Kidogo, kidogo. Pole mama, pole. Mama. Pole mama, pole. Pole, pole. Pole mama, pole. Pole. Queen.
Kweni, kweni. Thank you.